But anyway, thank you so much, guys. And you know, venye tukimaliza hiyo segment, you have seen an amazing person have joined us here in studio. Yes. Na hiyo song yenye imetoka kucheza, inaitwa Umenipendelea, by the one and only King Megan. Karibu sana kwenye studio. Asante sana mazee. Yes, it's been a minute mazee, unajua kama artist, mimi kama DJ, pia kama artist mimi. Na you know, in so many things that we do, tunapata nao mtandaoni sana sana. Yes, but ni poa sana ume find time to grace our show today. Yes. And mazee, we don't take it for granted. Karibu sana. Nashukuru sana. Mimi na feel at home. Yes, tuambie kwanza ili watu waendelee kuinteract na wewe, tuambie King Megan ni nani? Na pia venye watu wanaweza kupata on social media platforms. Saka kila mtu atakaa, kuna mtu atakuwa na swali anaweza kuuliza. Yeah, kawaida my name is Alfred Megan. Real hiyo ya King Megan ni artistic name. I'm a producer and also an artist. Na pia mimi ni businessman, nafanya mabiashara 2, 3, 4. Social media tu ni King Megan. Ukienda Facebook King alafu Megan M I G A N. Every social media, Facebook, Instagram, kila mahali King Megan. Yeah. Nice. Hey, intro viti. Na sasa kwa hiyo intro, King Megan ni nani? Of course tumeona the artist side of it. Apart from music, watu wanakujua nini ingine na nini watu wakujui nayo pia? Yeah, definitely. Niko na vitu most mifanya. Yes. Nilianza as an MC. I think most of the time tulipatana as an MC. Back then nikifanya MC. Yes. I was an MC, kifanya most of the time I'm an MC, professionally MC. But most in business nafanya, niko na beauty spa ambayo nitwa KM Beauty Spa hapo Kayole Junction. Hiyo ni biashara man, the business that I'm doing. I have a studio ambayo inaitwa KM Records, KM Films, na pia niko na online TV inaitwa KM TV. Apart from that, niko na another project ambayo ni kubwa, ambayo sasa ndio inafanyika saizi, ambayo nimeanzisha award ambayo inaitwa Jenga Talanta Yetu Awards 2024, ambayo itakuwa inafanyika 25th of May this month pale Nairobi Cinema. So that is basically what I do from business, nafanya few business, nafanya production, na bado still nafanya award ambayo inaitwa Jenga Talanta Yetu Awards 2024. Nice. Hey, a man of many hearts. Na hizo zote unazibebanga zote, na zote hakuna yenye inashinda ingine, zote unazipea time yake vizuri venye inafaa. Na pia niko na family. Married. Niko na watu wengi. Mimi mzae. Sasa leo ingekuwa happy Father's Day tungekuishi, lakini sababu wewe ndio utatuma salamu. Hiyo ndio itakuja kuya shout outs. Tukibonga juu ya Mother's Day, niko na song pia ya mamadha. Definitely nina appreciate all the women. They are the special being, they are the strongest people in the world. If there is people that we celebrate mothers, you guys are just amazing being in the world. So mimi napenda wa mother tu yani. So ukisema hata nita pick up from ukisema you have a song yenye umeimbia the mothers. In your music, sababu there is this new song nataka tuongelele, but umetaja hiyo about the mothers. Ukiandika song ni nini? Nini you leta hiyo inspiration? Ama una getting inspiration aje when you are usanyi mefika ni kuandika ngoma? Yeah, so one, definitely kama hiya mother ni story ya mother. I love my mom, maybe she's watching. Yeah. And mothers are doing a lot. Yes. So inspiration I come from my mother, I need to just tell her she's special. Most of the time, say aki daddy, do mna mpostingi. Hey, manze, RIP, nini, nini, oh, mna mchangia 7 million. You don't even appreciate them when they're still alive. So I said, let me appreciate mothers. So your inspiration come about to appreciate women and also my mom who is still alive. And I said, let me appreciate him when I call life. Si ati ya kidai ndio sasa inaanza kutora ngoma yake. Unaweza kushow a seven anapenda mother zi, seven yako. Another song za kama unanipendelea is a spiritual song where we say, God umenipendelea. Ina come from a perspective ya una pray, unaambia God, what can I bring from you to just be a worship to you? So when I'm worshiping, the song ina come. Ama definitely when you call studio, something ina come, inspiration, naandika from the Bible na pia real life story. Yeah. Amazing. Sasa, nikisikia venye how your music kama you come up with writing your music, na ukasema you still have a studio yenye una recording artists, you produce artists, na niko sure you have interacted with so many new artists wenye wanatokea. Unaweza sema nini, unaweza ambia that artist na umelearn from when you are in studio, wamekuja studio wana record, wanaandikia wengine hapo hivyo kwa studio, and most of them they sijui ni inspiration wana hata kidogo, sababu unapata maybe a song they have the gift, they have nini, but when you listen to music unasema eh, huyu writing yake ingefanywa hivi na hivi, and what have you done as a producer na as a person who is doing awards also to support talent, sababu jina yenyewe umesema ni Jenga Talanta
Yetu Awards. Hiyo jina Talanta. Where in the umekuwa ukifanya nini na our artists? When sana sana when they are recording their music, they are releasing their music, umekuwa ukiwork na wao aje? So basically, King Megan, mimi nimesema nimesupport you na said ndio nifike penye nimefika. Mimi msema madhara, wasema madhara, dig upon yourself. Nime grow life ya ghetto, nimekuwa ile life sikuwa na do. Unaweza ambiwa kurecord audio ilikuwa ngumu. Yes. So by the grace of God ni limit na msia anaitwa Paul Mkoma. Talanta is one of our sponsors during that event. Akani sponsor Kole. Pale hiyo time ilikuwa inaitwa Prince Camp Institute. Akina nani kina Samidiwa kio huko. So that's when nilifunza production ya music, nikajifunza pia production ya video. From there nikaanza kufanya video for artists. Nilikuwa naambia tu mse haya camera jusina equipment na kufanya video. So nikaanza kusupport talent even before ni on my own studio. We haya tu equipment ni dhirike, minda kuja ni kushutie. So nimekuwa nikisupport wasani since then. Yes. Ukiangalia video mobs yandikuwa KM Films. Hata ngoma zangu zoto kingia YouTube utaona KM Films, KM Records. Hata yenye metoka kuchezwa KM Records. Na basically nimekuwa nikipata events ambao nasema Discover Talent Show where tunaleta wasanii. Msia kiwin anapewa recording na video. Na kuna wasanii wengi nimefanya nao project. Nice. Ni Mungu tu ni Mungu tu Leeboy. Leeboy tunafanya na Leeboy. Baada na mtu ni kashinda bethe umeni nominate mara mabu kwa award yako. Yes. Sema wapi speak up manzeni. Ah, big shout out to you. And also yes, nimeona hapo ndio nimeona pia the online media pia yako ya King Megan. KMTV. Umekuwa uki content pale ni nini sana sana unayosema? So basically venye nili come up na hii idea ni unaona nimewakupia kwa media hizi ndogo kiasi as a host na inafika gamaali TV inashindwa ku maintain your image wanakuambia bro venye kunaenda haiwezi ama labda wanashindwa ku manage the station wanafunga. So ilifika mahali niko na job napata dopo alafu nikafikiria what if hii kazi wale itaisha, what if manze yusani venye watu wananisi buda unaimba poa hakutakuwa na mashows ndakuwa nimefanya nini. So I came up with a TV ambao in future maybe 2 years 3 years or 1 year itakuwa kama hii, itakuwa pale live kwa TV yenyewe. But right now tunapea wale upcoming wale wase wanataka kujifunza story ya kujua kufanya host na nini, tunafanya content za street, tunafanya content za kuhoji wase pia pale vo wakikuja studio because we have a physical studio. So this one is a future thing because niko kwa hiyo ministry because it's like music, you're a producer. What is the market you're giving to the artist? Ni kama una kuna produce mopo tatu awase wataenda kubai wapi, market ni wapi? Hapa ndio tunapata our songs and dig up mazemu na support talent. This is the market msanii anaweza julikana ako na project po and that's why pia after kujenga kukuwa na production where I produce quality artists na did market ya kumarket hizo songs zao because most of the time ukiangalia Nix tuna complain wasanii wa Kenya hawana hawafiki bei na unapata Rema ni msanii wa juzi ukiangalia compared to Tile Brown but anaweza jaza stadium majuu. It's because we create market, penye my investor wanaweza come. Ni kama ukifanya fema kuna wasi wataona huo msanii. Aseme huo msanii yako sawa. Wacha tu msupport malifla. Uwezi mpea ganji, lakini kuna msi atamcheki. Yes. Na pia ukiangalia wadi ya Jenga Talentate Awards, tumewakana big producers wenye wako in, wana tu support pia. Meaning msanii atatoka hapa amerekodiwa ngoma kali, video kali. Akitoka hapa hivyo anasema Jenga Talent ili nije, ili nijenga. So basically what I've been doing is supporting talent. Na through this TV, na through these awards, na through this music because nimeka kwenda si. Kama wase wengi wajui mimi ndo nimeimba ngoma inaitwa Igwe featuring Jackie B. Mpaka wase wako wananijua kani mimi hiyo time. Hiyo time wanaanza kuhu ni ule boy. So basically ilikuwa naenda mtaa, wase wana cheki ngoma inachezwa kwa hizo media lakini sina ganji. Naenda pale mandodo chapo nimekatiwa na supu alafu inachezwa. Alafu msanii asiona ule msanii unaanza kuchongolea msanii msoto. Kutoka hiyo time nilisema sitakuwa msanii msoto. Ukinibeba ufala lazima nitatafuta ganji. Lazima hii ganji pia itarudi ni support wale wasanii wengine juu nimepitia life yenye walipitia wakiwa huko down nikiitwa msanii. Hadi ni chef kuzoa na beshte yangu juu nilikuwa nakaa kwake anafungua mbula anaona. Sasa hizo mimi hata sijui venye ilifika kwa mimi. Unaona wewe uchipi na mazee. Na mazee ngoma zako zinachezwa kumbe mimi hata sielewi kivenye kina Polo alikuwa anafanya ngoma na che but sasa nika understand industry inaendaje nikasema let me pia nipulu wase wengine juu really na pia mimi nichukue hata kama sijulikani sana wacha nichukue production yangu na jina yangu wale ma sponsors wawili watatu akina Kare na akina Sakaja nani au wasi wenye watakuja hiyo day kina Ekodida kina Seed by the Seed atakuwa na come through Ekodida most people watakuwa na come through on 25th wacha wa come through wacha watukue bridge because na jua
kama Enix unajua na wasanii wa big. Na wasanii kama kina San, by then best yangu sana, wao wanataka kucheza ngoma yake sana. Ukiwa connect pale hivyo wafanye collab, hiyo ni kitu big. Wamsi anatoka. So that's the reason why nafanya Kenya nafanya. Wow. Yeah. Hey, it's amazing to hear a person who is doing what they are doing. Lakini sasa is a different thing sasa kusikia why they are doing what they are doing. So manze big up kwa hiyo kazi fitu unafanya with the production, with the online media, with the Jenga Talanta Yetu Awards. Na pia wewe kama artist that unajua as much as unafanya hizo unakumbuka pia I think where I started bado naendelea kuzidi kutoa ngoma. Like hiyo naona ni collabo, the song yenye tumecheza hapo is King Megan and Madiba Mwana. Yes. Pia hao ni kushika watu mikono na DJ Anisi pia anakuwa kwa front line. Uko na swali sababu unajua sasa leo tuko na mtu mwenye anafanya kazi pia unafanyanga na zenye tunafanyanga. Acho ndio unajua ameelaborate vitu mingi ambazo hata wasanii wenyewe wanaweza taka kujua. Yes. But mimi niko na swali kwako. Moja very simple hata zi mambo ya nini. Hii song hii umenipendelea. Video inatoka lini? Ah, basically. Zabuni kama tuko na audio sasa. Basically, ukiangalia YouTube channel yangu, nimerelease like in one month nimerelease like 3 songs. Nifanya wedding, nikafanya Call on Jesus. I think nilikutumia na chatigi na yeye sana. Nilikutumia Call on Jesus. So in the next like 2 to 3 months nimerelease videos mingi. So this one nilihold because nilikuwa na feel it's when you mesema it's big, we want to do something bigger. Video yenyewe Peter represent Kenya na inafanya. Yeah. Amazing, amazing. Na pia talking about Madiba, huyo msanii ni so talented sana. Ako pale Madiba au ni wasi wa ghetto. So unaona narudi tena mtaa kwa roots, eh? Yes. So dig up Madiba Mwana. Ni msanii pia na come through vinoma sana. And that's why kama Jesse Sako, kama Y254 tuko hapa. Ku realize such talent kwa industry. And support. Yes. And also praying that God aongeze grace kwa watu kama wewe, watu kama sisi, because it is always never easy, you know, ili yenye wewe umejitoa umesema I have a lot that I can do by myself for myself, but ukatoa hiyo part ukasema hii part acha nijitoe iache kuwa yangu, now I want to do it even for the people, for the betterment of the kingdom na of the talents and the creatives at large. So thank you so much manze pia ku come through. Pia hiyo song ya mama leo sababu ni Mother's Day lazima tuta represent nayo, lakini before tuachane hapo hivyo ili tuende kwa muziki. Shadows zako special zenye unajua before utoke studio leo lazima ni big up. Unatua me wako na wewe, kuna watu wana kusupport na kuna watu leo lazima leo ni special day. Yes, we are big up. Ndio hiyo list imekuja. Ndio hiyo sawa, ipinge anza na top 3 top 5. Ndio kila mtazamaji ambaye anitazama leo, Mungu awabariki and everybody that is viewing, thank you so much for tuning in to Y254 and also to the fans on my page who have been manzi unaingia saa ngapi for tune to collect manzi big up upon yourself. To every fan mwenye amekuwa kini support pale involved through sharing and everything, to my family, my lovely wife manze mpoa na mtanga mpoa, big up on yourself baadaye amekuwa kisupport sana in my ministry. So big up on yourself mpoa wangu. Also to everyone that is around there wenye wamekuwa tu wakisupport hii team ya kujenga talanta manze, God our bless tu sana manze, siwezi taja majina juu ni mingi, mtu atasema mbona uko nitaja. So wale wasoto na tune. Na kitu moja nataka kusema, thank you so much to Nix. But then nime nominate wa Fame Award since day one ikianza 2020. Hapo tukifanya hiyo ngoma ya ni Mungu tu. Ilikuwa the first edition. Na manze nimeona kidu a lot of things na kisupport pia talents. Big up on yourself. Mungu azidi kuwa pia. Unajua na katiza salamu pole sana. Lakini sauti ilikuwa imeenda kidogo. Na hapo ndio utaambiwa. Mimi sikusikia yangu na nimesikia ya mwingine. Anza from mwanzo. Lakini sasa tuende tukish. sauti imerudi. So kuna mtu sasa alikuwa ameanza kusema mimi yangu sijasikia. Okay, ningependa kutuma salamu kwa kila mtu ambaye ananitazama leo, all the people that are viewing from wherever you are. I want to say thank you so much to my lovely family, to my lovely wife, mpoa wangu manze, dig up sana, umekuwa supportive sana kwa ministry na vitu tunafanya. Thank you also to all the people that we are working with to make sure that we do events and do ministry together. Jenga Talanta Awards crew, may God bless you so much. And also to manze, our same manze wamenihost leo manze. Nimekuambia from day one
Tangu anze Fame Awards nilikuanga hapo. Hadi the last one ya juzi KICC, I was there. I've been there since day one and I've seen what they're doing and even for this show supporting, and may God bless you so much. And to the mothers out there, my mom, you are so special to me. I love you so much. To every mother, even if you are a single mother, you are a mom, may God bless you. Na manze, for this special day, naambia tu Mungu awabariki. Now we feel special. No matter what people say about you, you might be a single mom, people think that you'll be a mess. You are not a mess. You are a strong woman. Huku about you, mtoi ulibaki na yeye, you're still a mother. Na hata kama una mtoi, remember you are a daughter to someone and you have a mom somewhere. Just text them and tell them, manze unapendwa, because they are so special being. God bless you. Amen. Ah, thank you. Amen. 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 Thank you even for that message to to all mothers out there. Kumbusha watu social media zote, ili pia wa interact na wewe, na wenye wanaweza support music, na wenye support what you're doing, so that kutoka hapo utatu bless na song inaitwa Mama. Sasa hiyo ndio tuta perform leo yani. Yeah. Yes. So by the way nimesema jina langu sijaibadilisha ni King Megan. Ukienda Facebook King Megan. Ukienda Instagram King Megan. Alafu tuko na namba ya ofisi. If you are artist unataka tukusupport, nimekwambia mimi support wasanii. 0708145170. Wacha niende slow mo. 0708145170. Kama unataka tu work pamoja ama unataka kupartner ama you want to just as an artist unataka to support mali penye tunaweza, that's the number. Ni ya ofisi jamani, ukikosa kuni mimi kushika, kuna mse mwingine atashika but tutakushughulikia na itakuwa blessing upon blessing. Ah, awesome, awesome. Nice. Thank you so much for coming through. Tuonane tarehe 25 pale. By the way, wewe nimekuwekea kiti ya VIP hapo. Mimi nitakuja. Invite pale. Hata ukiniona ukinipanda kwa watu wa kamera huko nyuma bado mimi niko sawa. Ndakuchukua nikuletee hapo hivyo. But thank you so much and awesome job you're doing. Pale Nairobi Sima on 25th, that is Jenga Talanta Yetu Awards itakuwa ikihappen na and supporting talents and supporting creatives. Thank you so much King Megan. Utatubless na hii na fikisha salamu wote kwa watu wote wenye umesema wana support. Yes.